bonnet. Ai, niko nimefunga. Tumerudi tena. Oil seal ya juu. Kwa time. Sawa. Sasa tuna Kesho niko. Sawa. Tunataka tuweke ingine mpya. Tumetoa puli ya timing belt. Then sasa tafunga, then tutarudisha kama. Pia tunafanya service leo. Na ningeosha throttle sasa. Hii gari imejaa vumbi. Nataka kwenda car wash, ifanywe engine wash. Unaweza kuangalia. Oi. Ameshaingia. Maana imeingia yeye. Kwa sababu Nyei ya Febi ni mzuri. Febi na kwa. Not this from Impala. It is the only one. Ukifunguanisha tu unarudisha tu hivyo tu. Unafanya timing. Ni lazima pani itoanishia ikiwa kwa timing. Lazima irudi kwa timing. Sasa kwa timing itakuwa iko mbaya. Nashukuru sana kwa kazi sasa. Sawa. Mimi hata nikibuliwe. Sumbuka. Mimi hata nikibuliwe. Mwenye anachukuaga pesa mingi asumbuke. Mimi nisumbuke. Msha weka hadi oil. Bugu nimesha. Oil iko. Sawa kitani. Hebu nijipigie. Niko na haina gear. Iko sawa. Piga. Jaribu chini haribu mimi mwenyewe. Ujiharibie. Iko sawa. Ilikuwa. Hata imetulia, kuna tofauti difference kidogo. Kama hata ilikuwa hapo kidogo amani. Nitainunua nitaenda kuosha kwa nyumba. Plug usifanyaje? Hizo plug. Usipaguze. Usipiga side hapo ndani.